kwamba akijua kwamba yeye ni Mungu na ni sawa na Mungu akanyenyekea kama mwanadamu. But this is the man that you have been told that he prayed and God heard his prayer. What is the key? He prayed earnestly. Hivyo ndivyo anavyofundisha. Na akazidi kusema hivi, mstari wa 20. Maana nawaambia kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Baba mwenye enzi, tunakushukuru kwa sababu ya neema na rehema zako. Asante kwa sababu ya kibali chako juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Asante kwa sababu ya ulinzi wako. Kwa kweli tunaweza sema wewe huu Mungu ambaye unatufikia chini ya mabawa yako. Kwa sababu tazama ungali tunasimama hata wakati ambapo statistics zinaeleza ya kwamba nao wengi ambao wameangushwa na janga hili la corona. Tunatambua ya kwamba tunapojificha chini ya mabawa yako tuko salama. Na tunakiri ya kwamba usalama wako uko juu yetu, na kwa kweli ulinzi wako hauwezi kutikizwa na chochote kile. Naomba ya kwamba katika nafasi ndogo ambayo tunapata ukaweze kunena nasi, na tunapokuletea maabudu naomba ya kwamba uyasikie. Na la Yesu Kristo, naomba na kwamba. Amen. Sijui kwa nini watu wakungeji ya simba watu wengi wanaangalianga wa dada. Sijui kwa nini. Mina sijui kwa nini naangalia upande huu. Mi sijui. Lakini labda, anaweza tokea jambo ambalo ni nzuri. Kama ni simba moja. Ametenda mema.
ametenda mema. Abudiwe bwana wa mabwana. Abudiwe ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna katika madhabahu yako haya yakaweze kutoka maabudu ambayo yanafika katika enzi yako. Jambo hili tunaomba ni ya kwamba uipokee katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Tunapoenda kuketi kwa kusikia neno lako, tunaomba ya kwamba ukaweze kusema nasi kwa kupitia kwa mtumishi wako. Tunamweka mikononi mwako, ya kwamba chukua nafasi ndani yake. Ebu chukua ulimi wake, utumie kama kalamu ambayo itaandika mausia yako ndani ya mioyo yetu, ili ya kwamba tukaweze kuwa watu ambao wanaongozwa kwa neno lako na wanaimizwa kwa neno lako, wanafarijiwa kwa neno lako, na yote yakaweze kuwa na usalama, kwa sababu ndani ya neno lako kuna yote ndani ya yote. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu tunaomba. Amen. Basi wacha tumkaribishe mtumishi wa Mungu, Reverend Alfred, akaja tunene kwa siku ya leo. Karibu mtumishi. Karibu. It's a very short verse. In everything, give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Hallelujah. In everything, katika mambo yote, tushukuru Mungu kwa kuwa ndio mapenzi ya Mungu au kusudi la Mungu ndani ya Kristo Yesu kutuhusu sisi. And nimekuja kuona katika kutembea na Mungu kwamba hilo agizo la kushukuru, that we should give thanks in everything, ni muhimu sana, kwa sababu njia za Mungu sio njia zetu. Praise the Lord. Mungu anazo njia zake, anasema my ways are not your ways. As the heaven is far from the earth, so are my ways far from your ways. Na tunapotembea na Mungu, hasa hasa wakati tuko kwenye kutaka kujua mapenzi ya Mungu, kutaka kujua Mungu anatutakia nini katika maisha yetu, au Mungu anatuongoza kwenye njia gani ili tuafikie kwenye maybe some desires that we have, or to see the result of prayers that we have prayed. Ni muhimu sana tukiwa kwenye condition kama mwambia, kwa mfano mwambia Mungu nahitaji jambo fulani, ama nahitaji niongoze kwenye mambo fulani, na maisha iko namna hiyo. Jumla, mara nyingi katika maisha tunangojea jibu moja au nyingine kutoka kwa Mungu. Either you need direction for your business, you need direction for your family, you need direction for your life. You need an answer from God. Tunapokuwa kwenye mazingira ya namna hiyo, na kama nimetaja ndio mara nyingi tuko kwenye mazingira ya namna hiyo, ni muhimu sana
kuwa na hali ya shukrani ndani ya moyo wako ama ndani ya mioyo yetu, kwa sababu jinsi Mungu huja kujibu maombi yetu ama kulete mwongozo wake, utofauti wake ni kubwa mno, kiasi kwamba ukiambiwa uifikirie ama uipange, huwezi kuipanga. Inakuja kwa njia ambayo ni tofauti sana. Na ningependa kutoa kwa mfano mdogo, kutoka kwa story ya ambayo tunaifahamu vizuri sana, ya mama moja ndani ya Biblia ambaye alikuwa anaitwa Naomi. Kwa Yesu asifiwe sana. Amen. Biblia inasema kwamba kulikuwa kuna njaa Israeli. Sasa bwana ya Naomi akaamua kuchukua familia yake waende kwa nchi ya Wamoabu, wakimbilie kule, watoroke njaa. It was a family. And so walipofika katika nchi ya Wamoabu, vijana wawili wa Naomi na bwana yake walikuwa, mmoja alikuwa anaitwa Chilion, mwingine Mahlo, wakaamua kuoa wanawake wa Kimoabu. Walifika wakaona nchi hii ni nzuri, let's settle down, let's stay here. And muda ulipokwenda, bwana wa Naomi akafa. Baada ya muda tena ulienda kidogo, vijana wawili wa Naomi wakafa. Kwa hivyo kukawa na wajane watatu, Naomi na mwanamke anaitwa Ruth ambaye alikuwa ameolewa na kijana wa Naomi, na mwingine alikuwa anaitwa Opa ameolewa na kijana wa Naomi. So hawa wajane watatu wakawa kwenye sasa mazingira magumu, tufanye namna gani? Our husbands are dead. And you know, hata kwenye jamii hii yetu ya Kiafrika, kuwa mjane wewe ni mtu ambaye yuko katika hali ngumu. Widowhood is a difficult situation. So wako kwenye mazingira ya kumuliza Mungu, what shall we do next? Naomi akaamua, nitarudi kwetu. Kafungasha, akaanza safari ya kurudi Israel. Wale wajane wenzake wawili, wake za vijana wake ambao wamekufa, wakamwambia tutakufuata. Akamwambia msinifuate kwa sababu sina kitu cha kuwapa. Hata kama ingesemekana mtangojea nioe tena alafu nipate watoto wakue, itakuwa ni muda umekwenda sana. Kwa hivyo tafadhali rudini kwenu na tuachane hivi. Mungu ameiona ni vema iwe namna hiyo, basi kwaherini. Opa akarudi. Ruth akasema, mimi sitarudi, nitakufuata. Mahali utakwenda nitaenda. Mungu wako atakuwa Mungu wangu, na mahali utakufa uzikwe, na mimi nitakufa nizikwe. In other words, I'm not leaving you. So wakachukua safari ya majuto na safari ya machungu, wakarudi Israel. Aliporudi Israel, kamji kanaitwa Bethlehem, watu wakule wakamuona wakasema, ha, Naomi amerudi. Jina Naomi maana yake ni utamu ama uzuri. Akasema, msiniite Naomi kwa sababu maisha yangu yamekuwa machungu, niiteni Mara. My life has become difficult. So waka settle down, wakaingia kwa nyumba mahali fulani, wakaanza kuishi maisha. Walifika Bethlehem wakati wa mavuno. Now in Israel kulikuwa kuna sheria kwenye Torati ya Musa kwamba wakati wa mavuno, mkivuna msivune kila kitu, msaze kidogo kwa ajili ya maskini. Just leave a little bit because of the poor people. So unapovuna unachukua mbili tatu unaacha moja, unachukua mbili tatu unaacha moja. Sasa wale ambao ni maskini wanafuata nyuma ya wale wanaovuna, wanapata chakula, ili Israel pasije pakawa mtu ambaye ana njaa. So Ruth akamwambia Naomi, weka hapa nyumbani, mimi nitakwenda nitafute chakula. Kwa hivyo akaingia kwenye huo mzunguko wa maskini, akifuata wale ambao wanavuna. Shamba la kwanza ambalo aliliingia lilikuwa ni la bwana mmoja anaitwa Boazi. Na hapa ndipo nasema hivi, maagizo ya Mungu yanaweza kuonekana madogo, ni kama hayana maana sana, lakini ni ya muhimu mno, kwa sababu jinsi Mungu anavyoanza kutenda kazi kujibu maombi yako
ama kukuongoza kuingia kwenye baraka ambayo imekupangia is so different kuliko jinsi ungewaza, huwezi kuijua ikikuja. Muujiza unapoanza huwezi kujua ukianza. Mungu anapoanza kubadilisha hali huwa hasemi ameanza. Inaanzaga na hauna habari ni muujiza. Hata kidogo, huna habari ni muujiza. Huna habari kwamba muujiza ndio huu umeanza kupangwa. Mungu anaanzaga tu na ukiangalia haukai kama muujiza. Unakaa tu kama kituko fulani ama kitu cha shida fulani. Naomi, rather Ruth, ameingia kwenye shamba la Boazi, ameanza kuvuna kama maskini. Tunaelewana? Ameingia kwenye shamba la tajiri, ameanza kuvuna kama maskini. Lakini kumbe, hana habari, sisi tukisoma story ndio tunajua. Lakini yeye hana habari kwamba anapovuna kama maskini, tayari ameingia kwenye shamba ambalo litakuwa lake. Lakini hana habari. Huyo ambaye amemruhusu kuvuna kama maskini, hana habari kwamba ndio mume wake ambaye Mungu amempangia. Blessed be the name of the Lord. Wewe hujui mtu ambaye umekutana naye leo, mtu ambaye ulikutana naye jana, ambaye unamwona tu kama mtu wa kawaida tu, hujui kama Mungu amefungasha muujiza ndani ya huyo mtu. Hujui maana yake kwa ajili ya maisha yako ya usoni ni yapi. Huna habari. You know, I was talking to pastor. Akaniambia kwamba kuna rafiki alikuja kumtembelea, aka sijui hawajaonana muda mrefu, wakawa wanaongea. Alafu alipomtajia kwamba tuna kanisa mahali lakini ni tumepanga, tumekodisha, we are paying rent. One thing led to the other. Huyo rafiki akamuuliza, bado mnalipa rent? Na mimi niko na mashamba mengi na hata sijawahi kumpa mtu Mungu shamba. From a friend, nadhani huyo rafiki hakuwa na mazoea ya kuwapa mashamba kule mwanzo. Lakini siku hiyo huyo rafiki alitoka shamba. Sasa angalia mtu mmetoka naye mbali ama karibu. Kuna habari Mungu amefungasha nini ndani ya huyo mtu? Let me tell you this. Every day you wake up, ambia Mungu, thank you Lord. Hallelujah. For this day. Hallelujah. Every day you wake up, unaingia kwenye kazi yako, hata kama haikai leo ni siku nzuri, mwambie Mungu, asante kwa siku kama hii. Kwa sababu mipango ulionipangia ni mizuri. Kwa sababu wewe ni Mungu mzuri. Praise the name of the Lord. Uwe na kadesturi tu kusema asante. Kadesturi tu kusema nashukuru Mungu. Kadesturi tu mpaka kajiumbe ndani yako unasemaga tu asante. Kwa sababu mpango wa Mungu wa kukutenda mema hautaujua. Inatokeaga siku ya siku umejikuta ndani ya muujiza. Lakini watu ambao wana desturi ya kulalamika hawajikuti kwenye hali nzuri, huwa wanajikuta kwenye hali mbaya. You know, I discovered one time reading scripture, hakuna kitu Mungu anachukia kuliko watu wanaolalamika ama malalamiko. You see, ninaamini kwamba dhambi zote ni dhambi. Lakini ukitaka kujua grade ya dhambi, unaijua kwa adhabu inayopata. Unielewa? Ukitaka kujua grade ya dhambi mbele ya macho ya Mungu, unaangalia kwa adhabu inayoipata. Siku moja wana wa Israel wamelalamika kule polini, wamelalamika, they complained, they grumbled, they murmured. Mungu akakasirika, akaleta nyoka. Nyoka zikaanza kula watu. Walipoomba wasamehewe, Mungu akasema nimewasamehe lakini nyoka siondoi. Tengeneza nyoka shaba, weka mahali fulani. Ukiumwa na nyoka, unaangalia nini? Nyoka ya shaba, unapona. Nilisoma hapo nikacheka nikisema, yaani Mungu anakasirika kiasi kwamba amewasamehe lakini nyoka haondoi. Nyoka amekuwa kama speed governor. Ukilalamika nyoka ngwa, alafu unaweza uanze kutafuta. Ujue kwenye kambi hii ni kambi ya watu milioni 3. Na kwa hivyo kama umelalamikia kwenye kona fulani ambayo hauoni nyoka, ile ya shaba, na umelalamika na nyoka hao hapo kwenye kambi imekuuma, inabidi utafute na ufanye jitihada kukimbia kuangalia ile nyoka wa shaba ili upone. So in other words, siondoi nyoka kwa sababu nyinyi ni vichwa ngumu na mumezoea kulalamika, ili niwafundishe kutolalamika. Mungu anachukia malalamishi kwa sababu anajua na kupangia mema. Na unajua, sijui sisi kama wazazi, unapopangia mtoto wako mema, hauelezi details.
au mwambii mambo mengi unapanga siku ikifika unamuingiza kwenye mpango. Sasa Mungu ndivyo alivyo. Mungu hajielezi mambo mengi. Kwa mfano kama milioni moja inakuja kwako, bwana nani huyo? Samuel. Mungu amekupangia milioni moja. Hawezi kukuambia kutoka mbinguni, Samuel, Samuel, milioni imefika mlolongo kwa saa hii, anza kujiandaa. Inakujaga tu inateremka tu inateremka tu inateremka tu inateremka, ndio hiyo milioni inakuja huko kwenye hali ngumu. Mungu wetu. Na milioni imekuja tu, imeshuka tu, imeshuka tu, imekaribia tu, ndio inapiga kona ingie njia cha ng'ombe, ndio saa hiyo na wewe umepiga kelele. Mungu hata hanijali. Milioni inapiga kona U-turn, inarudi kule ilitoka. Kuna jamaa mmoja. Unajua watu hawajui hivyo. Watu hawajui Mungu huwa ana kaili, Mungu huwa anabadilika. Jamaa mmoja anaitwa Eli alikasirisha Mungu. And so God said, send a man of God. Akamwambia, umefanya makosa, umenikosea sana. Umefanya makosa fulani. Mungu akamwambia, nilikuwa nimesema kwamba wewe na mbari yako na jamii yako mtanitumikia milele. Lakini sasa kwa sababu ya hili ambalo mumefanya, nimebadilika. Sitalifanya. So ni vema unaamka asubuhi unamwambia Mungu, asante kwa siku hii. Sijui ni nini kinachokuja, lakini najua wewe ni Mungu mwema. Na ninajua unanipangia mema. Sijui unaipanga kwa jinsi gani, lakini thank you Father for this good day that you have prepared for me. Kwa sababu unaposhukuru unajiweka kwenye condition ya kuongozwa na Mungu kwenye mpango aliyokupangia. Praise the name of the Lord. Amen. Biblia inasema namna hii. All things, Romans chapter 8 verse 28. All things work together for good. Yote yanatendeka kwa wema kwa wale wanaompenda Mungu na wale ambao wako kwenye kusudi lake. Alafu nafikiri mstari wa 29 unasema, kwa nini yote yanatenda mema? Yanatendeka kwa mema ya wale ambao wanampenda. Kwa nini yanatendeka? Why do all things work together for good? Why? Inaeleza mstari wa 19 inaeleza, because those who he foreknew, he predestined to become conformed to the image of his son. Wale aliyowajua mbele, kumbe yanafanyika kwa mema kwa sababu kabla shida haijakupata, kabla shetani hajakuingilia, kabla hujaingia kwenye janga, kuna jambo ambalo Mungu alipanga kwa ajili ya kukubariki na kukuinua na kukulinda. So, jambo linalokupata limechelewa, Mungu alishapanga kitambo. Blessed be the name of the Lord. Amen. God planned it. He put it in place before the devil came. Before the trouble came. God planned it. So, unapokaa pale na kumambia Bwana, asante Baba. Thank you for this wonderful day. Thank you for this season which looks difficult. Thank you because you have a plan in it. Yale ambayo Mungu aliyapanga, anaweza kuyaingisha. Kumarisha kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Mimi nimemalizia tu kwa kusema nilipanga kutoka, nilikuwa na mipango ya kutoka Eldoret kuja hapa Kitengela, na tunakuwa kwenye maombi ili kuja hapa kwanza kanisa. And nikaenda prayer center ya Nakuru, Heaven's Gate Prayer Center, na Lengo langu lilikuwa ni kukaa pale siku kadhaa nikimwambia Mungu, we need your direction and I want you to give me direction what to do and all that. Kufika pale nikakuta Reverend Kinodia, hatujaonana miaka mingi sana. Nikawaza, sasa sikujua muujiza wangu tayari umefanya nini? Umeanza hapo Heaven's Gate, muujiza umeanza tayari. Basi tumemaliza. Yeah, amemaliza na ameondoka. Mimi nimemaliza, nimeondoka. Nimekuja Kitengela. Nimezunguka Kitengela nikatafuta kiwanja ya kanisa. Nimezunguka kila mahali. Nimekwenda, nimeteremka, nimepanda, nimeshuka. Mwisho nikasema, basi wacha nitulie. Wacha nitulie kwa sababu nimezunguka mpaka nimechoka. Ndio nikaenda nikamwambia pastor, "Uliniambia kanisa iko wapi?" Akaniambia, "Basi naomba unipe funguo niwe ninaingia pale mchana. Ninashukuru Mungu nikingojea ataniongoza niende wapi." Pate kiwanja ili tuanze kanisa. Angalia muujiza umeanza wapi? Heaven's Gate. Mimi sikujua ni muujiza. Nimezunguka kila mahali. Mahali ambapo nilirudi kwa ule mtu ambaye tulikuwa nikamwambia nipe funguo niwe ninakaa pale ndani. Ninashukuru Mungu nikingojea
mahali nitapata kiwanja. Hapo ninashukuru Mungu ndio nimepata kiwanja. Ndio hii hapa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu ya muhimu kama kushukuru Mungu. Saa zingine huwa tunajifanya tunajua kuliko Mungu. Alafu na saa zingine tunajifanya tunaweza kumanage Mungu. Saa zingine huwa tunafikiri Mungu anahitaji kukumbusha kumbushwa. Lakini nataka kukwambia namna hii, God is very organized. God can manage your life without your help. And God does not need micromanaging. Hallelujah. Hebu nikuduke kamoja kengine tukamwisho nikwambia namna hii. Wewe Lucy, wakati tulikuwa na kuona unafanya kakompyuta namna hii, ulikuwa msichana single, ulikuwa unajua utaolewa na mtu kama huyu hapa ambaye ni mchungaji, ningekwambia saa hiyo utaolewa na reverend, ungekubali. Lakini leo uliolewa na reverend, na tumekuja kutana tena ukiwa mke wa mtu. Unaona mipango ya Mungu jinsi ilivyo. Imagine kama ningeonea Lucy, nimtukane, nimtemee mate puu, mwambie wewe hata umekona namna hii, wewe ni mtu wa maana, alafu aolewe. Alafu sasa tunajaribu kupanga vitu kama hivi tunapanga. Ambia bwana yake, you know that man, be careful. He's not a good man. Si mtu wa maana. Misha. Unajua niligundua hivi. Usi, kama wewe sio mtu wa kutoa shukrani, wewe sio mtu wa furaha. If you don't have gratitude, you don't have joy. If you don't have joy, you have bitterness easily. Easily. There are many things to make you bitter. Lakini ukiwa mtu wa shukrani, shukrani haraka haraka, unatoka na kafuraha furaha ina fulani. Na ukiwa mtu wa furaha furaha ina fulani, si rahisi kukosana kosana na watu. Unaonanga watu wanakuaga na nyuso mrefu. Sio kila wakati nyuso mrefu. Kutana naye kila wakati ana orodha ya mambo ambayo imemharibikia. The first thing anakuambia tunayo, nilikuwa naona hiyo hiyo kitu nacheka sana enzi zetu wakati tulikuwa tuna tunatilia maanani sana mambo ya ushuhuda. Unakuta mtu anakuambia Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana, amen, nimeokoka, nampenda Bwana, naenda mbinguni, mambo yamekuwa namna hii, Yesu Kristo ni Bwana, nimeona mkono wa Bwana. Akimaliza anakuambia ila tu ni mambo ni makubwa. Sasa ushuhuda wa kweli ni huo, ila tu hiyo nyingine ilikuwa ni parapara ya dini. Ana orodha ya magumu ambayo yamekukuta katika maisha. Niligundua hivi, wale watu wote wana orodha ya matatizo na shida hawana shukrani. Hawanaga shukrani. In fact, you look at it. Wale watu ambao umewahi kusaidia, ukawapa kitu, ukampa pesa, ukamsaidia hali fulani, alafu hakushukuru. Look at their lives. Depressed people all the time. Depressed. Jana niko na mfano wa jana tu. Jana nilimwambia mtu sisi. Ameniambia, my friend, I lost my phone. I need some help. And bila simu biashara yangu haitaenda, anafanya kazi ya broker. So nikamuliwa kabambe. Nikaita, walikuwa naita mulika Biblia, muizi lakini tunaita mulika Biblia. It's a better name. Mulika Biblia. Akakaangalia namna hii. Kaniambia, hii ndio umenunua, Nikamwambia, hiyo ni ya mawasiliano, utanunua kubwa ukifanya kazi. Akaniambia, sasa unajua, mahali ambapo ninataka niende kesho ndio nitafute kazi, nahitaji hata fare. Naomba unipe hata fare. Unaona? Tumeanza kwa simu, hajasema hata asante. Mtu wa aina hiyo, hata ukimletea lori ikiwa imejaa hela, bado zitaisha zote na zitapotea. Kwa sababu mtu asiye na shukrani, uingiliwa na shetani haraka haraka sana. In fact, I discovered like this. Shukrani ni hii kitu ya defense ya mwili tunaita nini? Wanasema mwili kinga ya mwili tunaita nini? Immunity. Shukrani ni immunity ya maisha ya mtu. Na ukimwi wa kiroho ni malalamiko. Ukiingia kwenye kulalamika na wewe umeokoka, kulalamika na kununika, defense yako, immunity inakwisha. Shetani anakuingilia. So I would like to encourage you and to encourage myself. In all situations, let's give thanks to God. Anatupangia mambo mazuri. Na hiyo mambo tukimshukuru atatuingiza ndani ya hiyo mambo.
Blessed be the name of the Lord. Amen. The Lord bless you. Ni neno fupi ya kututia moyo. Ili angalau leo tusiseme hatujaenda kanisani. Leo tumekuwa na ibada. Tunaweza sisi sana. Hebu tumshukuru Bwana. Baba, tunasema asante kwa ajili ya neno lako. Ninakuomba neema kwa ajili ya hili. Ili kila mmoja awe na nia ya kujenga tabia. Asante Baba. Sababu wewe ni mwema. Tangu ulionayo. Mchungaji, Reverend, asante sana kwa sababu ya kutupatia nafasi hii ili ya kwamba tukaweze kuwa na ibada. Mimi nimekawia bila kwa kwa ibada. Tutakia na pia ibada ya mwisho wa 29. Siku ile tangazo sijai kwa kwa ibada tena. Hii ni ibada yangu ya kwanza na shukrani sana. Naomba tu tunapomaliza tutaalika mchungaji ya kwamba aweze kufungulia kwa neno la maombi kwa sababu mamlaka kiasi ambayo anayo katika eneo hili na anapofanya hivyo atatufungia ibada ya siku yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunachukua nafasi hii kukushukuru kwa sababu ya wema wako, fadhili zako, kibali chako na hata upendo wako juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Asante kwa sababu siku hii tunahesabu ya kwamba tumekuwa kwa ibada. Ingawaji imekuwa kwenye open air, lakini hii ni ibada kamili. Tunasema asanti kwa kutupatia ile nafasi. Sasa tunapoondoka kwenda kwa madhabahu mengine mapya, tunaacha Reverend Murithi mahali hapa na kanisa ambalo liko katika maeneo haya. Tunaomba kama jinsi ambavyo mchanga uzaa kile ambacho kimewekwa ndani yake, kiweko mbegu ya mahindi inazalisha mahindi. Wacha na huu mchanga kwa sababu umewekwa uwezo wako. Na uwezo wako hapa duniani ni kuzaa nafsi. Wacha nafsi zizaliwe mahali hapa za wazee, kina mama, vijana, wasichana kwa wavulana na hata watoto. Nafsi zizaliwe katika ufalme wako na huu mchanga. Tunabariki huu mchanga ambao tumeukanyanga ya kwamba utaendeleza kazi yako. Asante. Bariki kila mmoja ambaye atakayekuwa akiingia kwenye maskani hii. Ya kwamba akiingia akiwa na matatizo, matatizo yake yafike kikomo. Akiingia akiwa anahitaji ukombozi, akombolewe. Akiingia akiwa anahitaji wokovu, aokolewe. Akiingia akiwa na maradhi, apate uponyaji wake. Akiingia akiwa ameshushwa chini, ainuliwe. Tunatangaza ufufuo wa kiajabu maeneo haya. Asante Mungu wetu. Maana ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Zote tuseme amen. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ,
and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. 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 Amen.